because we need parental guidance. Baba Wayai, are you standing? Oh my goodness. Are you coming up for anything? Members, are you ready people to enjoy yourselves tonight? Zinabaga bibeli sija kugirira nze nkola action. Read him up, DJ. Yo no voy a tener que ir a la policía.
sente zozo kuli nyingi nina kumi yako milioni mbili cash atene njoka na vyona mitegeza wewe ndio nani ukumwa milioni sabi ndio msinia milioni ya wabili wakituwa basi kila mmoja sita mkuu ngokala kagaga ni ukumi leta kupenda ndio ukumi zinazipa tano kuna nyende kani kati hawazani ni mtu anaenda ndizo mtu kwa kadogo na kosa mikono egoi kwa Gracias.